Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Okay. Habari za jioni. Wakubwa, wa mama, mabibi na mababu, muda utoshi. Isipokuwa tunashukuru sana kwa uwepo wenu, hadi kadhalika ili tuendelee na taratibu. Mimi leo kupoteza muda. Nisitafune muda. Nisitafune muda ili viongozi wetu, wageni wetu wapate fursa kuweza kutuambia uwepo wao wa kuwepo hapa. Mimi nikuamshie kiongozi wangu Mwami mwenye mamlaka, Mwami mwenye himaya kubwa, Mheshimiwa Kidudu, simama uweze kuendelea na taratibu. Karibu sana kiongozi wangu. Karibu Mwami. Karibu kiongozi. Piga makofi tuendelee. Piga makofi yanatosha. Simameni sana. Piga makofi yanatosha kwa kiongozi. Mikono juu, mikono juu. Shangwe ni haki yake. Asante. Ruka safi. Unapata burudani au hiyo ni burudani? Basi tunashukuru sana. Tunasema wapelekee wengine furaha. Lengo ni kuwaletea furaha. Na furaha, ukiwa na furaha unapata amani. Lakini amani hiyo tunaijengaje? Amani tunailinda sisi wenyewe. Sisi ndio tunatakiwa kulinda amani. Kwa hiyo lengo kuu sasa ni kufukutano wetu, tamasha letu hili tunaloendea nalo, tamasha ambalo ni tamasha la machifu lililofanyikia kwenye himaya ya Nguruka, himaya ya Mwami Kidudu. Kwa hiyo tamasha hili katibu wa machifu mkoa wa Kigoma amelipitisha kuwa tamasha la kimkoa la kiutamaduni kwa mwaka huu limefanyikia Nguruka. Ndugu wana jamii, Lengo la tamasha letu ni kubariki ardhi na mbegu za asili, ili wanajamii mjiandae na kilimo, mwende mkapande na mvune. Lakini wakati huo tukiwa tumeziombea mbegu hizo, wazee wa kimila wakiongozwa na mfalme Dr. Fadhili, katibu mkuu wa muungano wa falme za Afrika, atakuwa akiendelea na Prince Katega wa Pili, mwana wa mfalme kutoka Uingereza, naye watakuwa wakishirikiana naye kuombea mbegu zetu za asili pamoja na wazee wa kimila waliokuwepo na Wateko na Watwale, watashiriki zoezi hili. Tutaufungua mkutano wetu kwa maombi. Tusengi maana yacho. Mwami Muiza, Nyakuumva, Nyakubaho, Nyakasagi, Nyakukomera, Mwami wacho, Mwami nango, tunakuzanyie nsengero zacho. Utulavi mitima yacho, ulavi ni milima yacho. Twebwe bana bawe, tulaha, twakonganyikanye mwaka kihiwe. Amina. Mwami lulenge lule, Mwami nsimbiza, Mwami nshushi, Mwami kidudu, Mwami ntale, Mwami kimenyi, Mwami ruhinda, Mwami bose, Mwami tahagarara. Tulabi abana wanyu, tuziwacu, tuzanye mitima, mtusengere. Amina. Ndugu wana jamii, baada ya ufunguzi wa tamasha letu,
Pili, awali ya yote tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ambaye ndio chifu mkuu, chifu Hangaya, kwa kutoa nafasi kwa nyie wanajamii kurudi kutambua tamaduni zenu zilizokwisha potea kwa muda mrefu. Watu wengi walikuwa wanauliza tutapata wapi kusikia milindimo ya kale tuliyokwisha poteza, sauti zilizopotea, sauti za kila mshika batenga sasa hivi hazisikiki, lakini vizazi walivyoviacha sasa tunaanza kuibua sauti hizo, na tutawaheshimu sauti ya Walumba, sauti ya Salima Mariki, Amina Mariki, sauti zilizopotea tunahitaji kuziibua ziendelee, na kuheshimu vikundi vyote mbalimbali vinavyotumbuiza hapa. Ndio maana tamasha hili tumeleta Nguruka. Tunawashukuru sana niye mnayojitokeza wakati huo mkiwa mnaangalia tamasha huku mkiwa mnalinda amani yetu. Tunawashukuru pia wanajamii kwa utulivu wenu. Pamoja na yote, ninashukuru pia jeshi la polisi namna lilivyotulinda kwa muda wa siku tatu tukiwa tunaendesha tamasha letu, tunapiga ngoma mkesha na wao wakiwa wanasumbuka kuja kuangalia kama kuna amani, na ameendesha zoezi letu. Wananchi mliokuwa mkijitokeza, hatukupata lalamiko lolote la mtu yeyote anayesema aliumia katika tamasha letu hili. Hii ni kuonesha wazee wa kimila na machifu kwa tukio hili ambalo hamna aliumia. Mwaka huu mvua zitakuwa za heri na zitakuwepo nyingi. Mvua zinyeshe lakini ziwe za mazao, mwende mkafanikiwe, na mkifanikiwa nendeni mkafanye mambo ya maendeleo kwa fedha mtakazozipata. Msizilete fedha hizo kwangu, wala mazao yenu msilete kwangu. Nendeni mkahudumie watoto wenu, kuwasomesha kwa fedha mtazokuwa mmeuza mazao yenu. Nendeni mkajenge nyumba nzuri, tunahitaji kuona misauzi ikiendelea. Nje na hivyo, wageni wote pia mliohamia hapa Nguruka, tunawakaribisheni kwa amani, tukiamini niye ni sehemu yetu. Tunaamini mtakuwa wanajamii wazuri, na sisi tunahitaji kupata wageni. Mji wote ili uendelee lazima uwe na wageni. Kwa hiyo tunahitaji tupate wageni kwa wingi, na wageni waje na mambo mazuri tujifundishe kutoka kwao. Na sisi tunasema tutawakubali wageni, na tunawaomba vijana wetu wa hapa, wafanyabiashara wa hapa, muendelee kuongeza mitaji ili ifike mbali, tujenge nyumba nzuri. Na nitapenda mtu yeyote atakayekuwa kwanza mwaka huu kuanzisha hata msingi wa ghorofa, tutamwombea dua ili malengo yake ya maendeleo yafike mbali. Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, kwa pekee ninawashukuru sana kamati ya maandalizi ya tamasha hili, watu 20 waliojitoa kwa moyo usiku na mchana, wakiwa wanapoteza shughuli zao wameziacha kwa ajili ya kuwashughulikia nyie, kuwatengenezea tamasha hili. Nawaomba tuwapigie makofi walioandaa tamasha hili. Na baada hapo, nimuombe mwenyekiti wa kamati na wajumbe wa kamati waje hapa. Sasa naanza utambulisho, ili mwenyekiti baada utambulisho wa wanakamati wake tutakuwa na jambo, awe na jambo la kusema. Kwa hiyo naombeni wanakamati msogee hapa. Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tujenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.